down, everything will be fine for you now. Mambo, naitwa Dahudi. Karibu sana kwenye channel yako ya teknolojia, channel ya Tintech. Leo ni day 3 na leo tutakwenda kuangalia moja kati ya vitu ambavyo vitaingia kwenye project Moli, lakini pia na ushauri au labda experience ambayo nimeipata kwa sababu hii ni mara yangu ya kwanza kutengeneza custom PC. So kila kitu ambacho nimekifanya hapa, Google ndo alikuwa mwalimu wangu, kwa usiseme kama uwezi, Google yupo pale, ni mwalimu wa kila mtu. Okay. Hapo unapoona hizi ni motherboard mbili. Hii anaweza kusema mimi ni mmoja kati ya wahanga. Kilichotokea kwenye hii motherboard ni kwamba nilinunua motherboard bila kuangalia kama imeupdateiwa BIOS. Ili ni tatizo ambalo pengine wengi limewakuta, pengine wengi litawakuta. Kwa ujifunze kupitia mimi, ningetumia hii motherboard lakini kwa kuwa haikuwa updateiwa BIOS, imebidi ninunue motherboard nyingine. Hii motherboard haina kasoro yoyote, ni kuna vitu vichache ambavyo huku havipo, huku vipo, lakini kwenye masuala ya performance na ufanyaji kazi hakuna tatizo lolote. Labda itazidiana kidogo. So fungue hii hapa kwanza tuione. Ndani kwenye packaging ya MSI waga ni nzuri kidogo kwa kweli. Hii nafikiri wanakuonyesha jinsi ya kuinstall vitu kama ni CPU yako, kuinstall RAM na kadhalika. Hiki ni kitabu ambacho unaweza kusoma. Alafu hii ni motherboard. Ngoja tuweke pembeni kwanza. Okay. Ndani kuna hii inaitwa IO shield kwa ajili ya kuchomeka nyuma kule kwenye desktop yako. IO shield nzuri kiukweli, tofauti na ya huko. Alafu wanakuwekea na SATA. Hizi ni SATA cable. Nafikiri ziko mbili. Ya ziko mbili. Anyway, weke box pembeni. Okay. So hiki ni kitabu na wenyewe nafikiri na CD kwa ajili ya nani anatumia CD siku hizi, hamna mtu anatumia CD. Okay, ni maelekezo kwa ajili ya kuinstall vitu, ni muhimu sana kusoma. Okay. Na wenyewe na IO shield. Ukiangalia IO shield ya huku na ya huku, hii ni IO shield, hii ni nzuri kwa kweli. IO shield hii ni nzuri kuliko hii. Hii iko kama very basic. Okay. Haya. Wanakupa na wenyewe na starter cable hizi kwa ajili ya kwenda kwenye disk vizuri. Na pia wanakupa hizi screw kama unazoziona. Hizi ni screw ndogo kabisa ambazo zitaenda kuingia kwenye hii hapa kwa ajili ya kufunga hii M.2 SSD ya hapa na hii SSD ya hapa. Kwa kwenye hizi zote SSD utatumia, kila moja utatumia hii moja utawekea hapa, nyingine kwa ajili hapa. Ndio hizi kazi yake. Okay. So kama hivyo ambia kwenye video mara ya kwanza kabisa kwamba sometimes huwa natoa maboxi nikiagiza kitu. So hii haijaja na boxi, imekuja kama ilivyo na vitu vyake, lakini boxi kwa kuwa lilikuwa kubwa, unaona, unaweza kaona boxi jinsi linavyokuwa kwa kuzuia nafasi na nini na kuepusha baadhi ya gharama, boxi nikaachana nalo. Okay, hizi ni motherboard mbili kama unavyoona, na nimeona nitoe utofauti wake. Tuanze na hii MSI. Hii ni MSI, hii ni AsRock. Nimesahau kuambia hii ni kampuni ya AsRock. Kwa motherboard ya AsRock na motherboard ya MSI. So hapa tuna port ya PS2 ambayo na huko ipo, na hizi USB 2.0. Hizi ni USB 2.0 na hapa pia zipo. Baada ya hapo tunakutana na VGA na DisplayPort, na huku VGA DisplayPort. Unaona hamna utofauti sana. Kwa hapa tunakutana na HDMI na huko pia HDMI ipo. Sema sasa hizi zote zinahitaji CPU, zote zinahitaji processor ambayo itakuwa na graphics, integrated graphics ya moja kwa moja bila ile ya kuweka ambayo ni discrete zinaitwa. So kama itakuwa ni ipo moja kwa moja kwenye CPU ndio utatumia hizi port.
Okay, kufuata hapa tunakutana na USB 3.1 Gen 1. Hii ni USB 3.1 Gen 1, lakini huku tunakutana na USB 3.1 Gen 2. Lakini hapa uzuri wake hii tuna Type C. Kwa USB 3.1 Gen 2 lakini Type C. Huku hatuna Type C. Hapa tuna USB 3.0 na hizi ni USB 3.0. Hapa tuna gigabit. Hizi ni kwa ajili ya network. Hizi network. Sawa, network za kuchomeka waya zile. Na hapa tuna 5.1 audio, 5.0 audio na hii tuna 5.0 audio. Okay, kingine cha haraka ambacho ni tofauti, ukiangalia tu nafikiri unaweza kaona tuna hizi layer mbili kwa ajili ya kuchomeka. Hizi ni PCIe. Hizi mbili ni PCIe, ambapo hapa tuna PCIe moja ambayo ni ndefu, lakini PCIe hapa ziko mbili zote ndefu, alafu kuna moja ambayo ndio fupi. Kwa hapa mbili fupi, moja ndefu, lakini hii ni moja kati ya hizi ina support full speed. Moja kati ya hizi sina wakati vizuri mpaka niingie kwenye manyo. Tukija kwenye swala la RAM, hii ina sehemu mbili ambayo sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, na hii ina sehemu 4 ya kuwekea RAM. Kwa 1 2 3 4. Kwa hapa kama utaweka RAM inategemea na motherboard. Kama motherboard ina support RAM GB 16 kwa kila channel, ina maana utaweka 16 hapa, 16 hapa, itakuwa 32. Hii ndio maximum yake kuweka 16, lakini hii ina sehemu 4. Kwa kama utaweka 16 16 16 16, ina maana utapata 64. Kwa hii maximum utapata 64. Kwa kama utaweka 88 hapo utapata 16, na hapa kama utaweka 88 utapata 36. Ngapi? 8 na lakini kama hapo utaweka 88 utapata 32. Okay, na kingine ni kwamba hii AsRock ina M.2 mbili, ina sehemu ya kuwekea SSD aina ya M.2 mbili, lakini hii MSI ina sehemu moja ambayo ni hii hapa, lakini huku M.2 ziko 1 2. Hapo utaweka M.2 aina ya NVMe, na hapa itakaa M.2 aina ya SATA. Kwa hii nafikiri ni faida moja wapo, unaweza kaweka hapa lakini na ukatumia na disk nyingine kama kawaida. Okay, so ni hivyo tu kwenye swala la motherboard. Nilinunua hii kwa mara ya kwanza, lakini kwa bahati mbaya nimetengeneza vizuri, lakini nikashindwa kuwasha kutokana na hii BIOS yake haisupporti CPU ambayo mimi ninayo, ambayo nafikiri na CPU yenyewe tutaiona. CPU ambayo hii ni generation ya ngapi? Hii ina support hii ina support Ryzen. Okay. Kuna kitu nimekisahau cha muhimu sana hapa. Okay, so kiufupi ni kwamba nimechagua motherboard zote hizi mbili unazoziona ni motherboard zinazo support system ya Ryzen. Kama unavyoona hapa Ryzen ni aina mpya ya processor zinazotengenezwa na AMD. Wengi sana tumezoea kuona Intel, lakini kwa sababu miaka ya nyuma AMD walikuwa wanatoa processor ambazo kiukweli zilikuwa sio nzuri, zilikuwa sawa bei cheap, lakini sio nzuri. Lakini walivyotoa Ryzen tangu generation ya kwanza, generation ya pili, sasa hizo wametoa generation ya tatu, wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana kwenye in terms of power, in terms of price, umeelewa? So mimi nimechagua Ryzen kutokana na kwanza price ni nzuri, lakini pia unapata kitu kizuri ambacho kitafanya kazi vizuri kwenye system zako. Ndio maana hizi motherboard zote ni za Ryzen. Kwa unapoenda kununua motherboard, hakikisha kwanza akilini mwako unataka kuchukua CPU ya namna gani baadaye. Sio usije kanunua motherboard kama ni ya kwangu afu baadaye ukataka kutumia CPU ya Intel. Kwa itakuwa shida baadaye kwako. Ni vitu ambavyo viingiliani. Na kingine nafikiri ambacho ni muhimu kuambia, hizi Ryzen zinatumia AM4 socket. Generation ya kwanza kabisa ya Ryzen zote zilianza kutumia socket ya aina ya AM4. Kwa ukitaka kuchukua processor za AMD, tafuta Ryzen, sawa? Kama ni generation ya kwanza au ya pili au ya tatu etc. Lakini pia uangalie motherboard iwe ina support socket ya AM4. Ni vitu muhimu sana kujua. Na kingine ambacho mimi ndo nilichokosea ni kwamba unapoenda kununua motherboard, hakikisha umeshajua CPU processor gani utakayonunua. Mimi nilinunua processor aina ya Ryzen generation ya pili 2600,
ni generation ya pili, lakini ubaya ni hii motherboard ilikuwa ina support generation ya kwanza, lakini mpaka isupport generation ya pili ilitakiwa iupdateiwe BIOS. Kwa nilichokuja kufanya, nimekuja kumaliza kila kitu, nimetengeneza PC yangu imeshindwa kuwaka kwa sababu haisupport generation ya pili ya processor za Ryzen. Kwa kilichotokea ndio ikabidi nichukue hii hapa, ambayo hii ilitoka na generation ya pili. Ndio maana hii ni 350 na hii ni 450. Kwa kiufupi ni hivyo, ni vitu vya vichache tu tunajaribu kusaidiana. Kama na wewe utapenda siku moja kununua vitu PC utengeneze wewe mwenyewe, hakikisha unafuatilia mwanzo mpaka mwisho. Hii kuna vitu vingi sana zaidi ambavyo nafikiri nitaweka link chini hapa vya kujifunza ukitaka kutengeneza PC yako, ili baadaye yasikukute yaliyonikuta mimi. Naitwa Dahood na hii ni Team Tech. Tukutane tena siku nyingine kwa episode nyingine ya Project Molly. Niwatakie siku njema. Deuces. Pole. Naona tunapoongea. Hivi uweze kukaa. Emshikilie. Weka mikono chini. Chini. Sasa hivi ndani kwa maana ndio nini kubali. Ndio nasema unajisikiaje, comfortable au je? Siko comfortable.